Tusilewe, tusipate hangover, kisha tuamkie church. What else? Natupate mabwana. Ikinaweza kuwa likijile. Are we choosing? Really? Hizi jini mnatoa wapi? My favorite. Lakini bado hizi ni za watu wako na mang'onda. Mimi makombe naona hapa dina tense. Tumbe yako inashindwa. Kwani mliomoka na si hatujui? Hii ni special dry gin. Hii ni London dry gin. Hii ni ya London. Unaona hapa imeandikwa London. Nuko ni majuu. Mesdena magu. What the hell? Sasa tujui imeandikwa London ndio. Lakini aka kaelo kana kaka mkamba. Mimi sitakudanganya, like honestly most of the time najipatanga nikikunywa best, but tuanze na best. Tukianza na best mapema ndio best. Tunaweza zima hadi kabla tukunywe Gilbis. Hey Gilbis, unajua tu umejipeana bro. Twende kazi. Mbaya. Is there a real aftertaste? Tushazoea. Gilbis, you fanya nisikia kutapika. Yep. Iko tu ni Gilbo. Iko fine. Mwenye tumezoea. Since. We. If Jean had an image, it will be Gilbis. Ni wacha ni sawa danganya zangu zimeanza kushika, no cap. Zangu zilishika kitaa. No cap. Tushazoea. Mapema ndio? Weka. Aliadisie? Tosha. Apo. Shots. To the head. Kona msukumo? It is affordable. It hit home. I'm speechless. Haina ka smoothness flani. Acrobat ka boto itawaka wazi. Ama mkona kibiriti to prove. Honestly, best as a stronger taste. Mi adisie zise manini. Sina maono. Mimi nikitapika producer. Mimi mali nimefika nikasi shikanishi test venye kunaenda. You asking Qual versus EABL. Yes. What do you want? Nikambe nichague. Gilbis. Gilbis. Irregardless of the price, nitaenda hapa. Irregardless of the price. Definitely unajua niko side gani, hata sijui mbona ichupa iko side yangu first of all. Mimi yangu ni best. This is not I. No. Acha niende na best. Gilbis, mi mara ya kwanza kubewa Gilbis. Iyo after test yake ilikuwa inafanya sike kutapika. Na nilikuwa nimekula tunjuku na tulikuwa Karen. Na imagine unachopika tunjuku. Acha atapika nyama na mbona atapika njugu na katunja. Financially speaking, I go with best. Ukikunywa hii mapema, enyewe ndio best. Mapema ndio best.